Kutu ni wang'ombe! Wang'ombe! Kutu ni wang'ombe! Kutu ni wang'ombe! Mimi naitwa Wang'ombe. Na mimi si mchokozi, lakini nimekuja kusema 2022 hatutaki viongozi. Ndio nimevaa hii ngozi kusema 2022 hatuchagui tena viongozi, tunataka watumishi. Tumekuwa tukichagua viongozi, alafu wakienda bunge, wakipata mali ya umma, wanaiuma. Alafu sisi tunabaki na umma huku na hatuna kitu ya kuuma. Yani, the leaders we have chosen are milking our country dry, na sasa hata wameanza kukula ng'ombe yenyewe. Kama ng'ombe nimekataa. Haitakuwa vijana wanalisha, wazee wanakunywa maziwa. Haitakuwa kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Tumekataa. Na ndio mimi kama ng'ombe 2022 na chama cha ng'ombe nasema maziwa kwa wote. Na ndio nasema wewe kuwa pale, wewe Kimani, wewe Unyango, wewe Wairimu, wewe kwa Mboka, mtu ni wa ng'ombe. Mtu ni wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Watu wangu, tumesema tumechoka na viongozi. Na mimi sitaki kuwa kiongozi, nataka kuwa mtumishi wenu. Na ndio tumesema na chama cha ng'ombe, the cow party, ai wa ng'ombe, nataka kuwa rais. I'll vie for the president of the country on the cow party. Mutu ni wa ng'ombe. Slogan yetu ni maziwa kwa wote, wa ng'ombe 2022. Thank you. Mutu ni wa ng'ombe. Mutu ni wa ng'ombe. Mutu ni wa ng'ombe.